kumoda, kumoda. Ay, apa na? Kuja, kuja, tupe. Kiyon to kumoda, kumoda. Kiyon to kumoda, kumoda. Hey, asante. Asante, ne? Chukwe ni kiyon to kumoda, kumoda. Asante. Imeiko, chukwa, chukwa, chukwa. Kasi jonga zawa. Ime, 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 ime. Ay, patma na, asante. Ah, ju nakakungua dia pelka I nakakungua. Oh yeah, sasa. Man, say hey, sasa mind in kitia kupigania wase. Nito huko, mnaitwa. Mnaitwa nani? Ati vyombo, ati vyombo. Sai, sai, sai. Sai, nasikiza. Nasikia. Hebu harakisheni. Ah, sai. Kazi yenu hapa hivi ni kukula mahindi. Hai.